GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi upate story, habari na matukio mengi ya kimichezo na burudani kupitia hapa hapa ndani ya GenX Online TV. Habari za kimichezo ndio sehemu ambapo hapa zinazaliwa. Na kukumbusha tu, subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi upate kujua mengi zaidi. Karibu. Karibu kwenye GenX Online TV. Leo pia imekuwa ni siku nzuri zaidi ambapo tunakuletea details na habari nyingi ambazo zinahusu masuala ya kimichezo. Tunafahamu klabu ya Simba tayari washanyanyua lile kombe la thamani zaidi ambalo linafahamika kama Mapinduzi Cup, mchezo ambao ulichezeka finali kati ya Simba dhidi ya klabu ya Azam, mchezo ambao klabu ya Simba waliweza kupata goli lao kwa njia ya penalti katika ndani ya dakika 90 tu, goli ambalo lilifungwa na Medi Kagere ndani ya dakika 58 katika kipindi cha pili. Moja mchezo ambao ulikuwa ni mzuri zaidi, lakini yote kwa yote imekuwa ni timu yenye kutengeneza matumaini mapya katika msimu huu kwa sababu imechukua kombe la kwanza ambalo lenye kupendwa zaidi haswa katika bara na visiwani, lakini pia vile vile kujiandaa zaidi katika ligi kuu na michuano ya michuano ile ya shirikisho barani Afrika. Wengi wamefurahia haswa mashabiki wa klabu ya Simba na kile ambacho kimekwenda kujitokeza katika michuano hiyo, lakini pia vile vile na ujio wa mchezaji mpya kabisa Chama utaweza kuleta umahiri zaidi na klabu kuweza kufanya mazuri kama haya ambayo tumeona. Sasa yote kwa yote, ninakukumbusha wewe ambaye ni mdau mkubwa wa GenX Online TV na unahitaji kufahamu kile ambacho kinakwenda kujiri, basi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi wa kwanza kufahamu kile ambacho kinakwenda kujiri na utakuwa mwenye kupata details za habari na matukio mengi ambayo yanahusu masuala ya kimichezo kupitia hapa hapa ndani ya GenX Online TV. Ni sehemu stahiki kabisa, sehemu nzuri, lakini pia vile vile ni sehemu ambapo tutakuletea kila kitu ambacho kinahusu masuala ya kisoka. Najua umekiona vizuri kikosi cha Simba, lakini na kiwango cha mchezaji Sako, je, ni kipi ambacho kinakwenda kuzaliwa? Ninakukumbusha tena tena, basi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Hii ni GenX Online TV, tukomitisha sana sana sana, usiache kusubscribe, tukomitisha sana. Ebana, chao.